Mimi cha kwanza niko nimekuwa kiakili. Cha pili ninatambua thamani ya mwili wangu. Cha tatu naheshimu afya yangu kama mtaji wangu. Si unanielewa? Afya yangu nikiona na lega lega itakuwa ni shida. Lakini kwa sababu mimi sinaona ni mtu wa kuzunguka mikoa yote, nazunguka zunguka sana nchini kwangu. Kwa lazima niwe na afya ambayo iko very flexible. Sio kwamba tia afya yangu ni mgogoro, hapana. Ila nimeamua kujiweka fit zaidi. Na vile vile ninahitaji kurudi kwenye stage kwa nguvu. Naona watoto wanasumbua, hawawezi kufanya show nzuri. Watoto bado hawafanyi kazi. Sijaona katika show zote za watoto wa kike. Wanahangaika tu kwenye stage. Wanaimba tu wewe, wanaonyesha mavazi, hawafanyi show yoyote. Pumbavu mtupu. Kwa na hasira, kwa nataka nirudishe heshima yangu Tanzania kwenye stage. Arudi Shishi. Nadhani mnajua show zangu zilivyo kwenye stage jamani. Yaani mtu hata ukitoa kiingilio unasema yes, nimeenda kuangalia show. Hamna good performances sasa hivi, niwe mkweli. Zaidi ya kwenda kuonyeshana mavazi, ndio kisasa mavazi na nataka sasa tama. Shiramana anavaa mavazi. Sasa hivi unatafuta nini? Pumzi ama kupungua? Tunahitaji kupunguza weight. Yes. Pumzi ninayo. Uwezi kuamini nimepunguza kilo 2 ndani ya siku 5. Yes. The good news for you. For sure. Shishi tuje kwenye sala langu. Kuna msanii mwenzangu. Unaitwa nani dada tafadhali? Jita. Okay. Kuna msanii mwenzangu wa kike alisema. Msanii mwenzangu wa kike. Yes, alisema kuwa mnamchukia. Hii wewe unazungumziaje? Ni nani huyo? Nitajibu swali ambalo silijui. Ni nani? Asijaye kumchukia mtu yote kwenye maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu kama unavyoniona. Alafu waandishi wa habari wote mnanijua. Sina gabif na mtu yote. Mtu ambaye unasema unanichukia wewe ndo unataka wewe unanichukia. Mimi sikuchukii. Alafu mimi sina hizo shobo. Wapunguze shobo jamani. Wapunguze shobo. Shobo. Tulia. Mpira pass. Anasema sasa hivi anataka mshindani kimya. Amna mdogo wangu. Afanye kazi sana. Itakusaidia. Yes. Mwingine? Shishi. Yes. Siku ya pili gym. Siku ya pili? Huyu uko sawa? Siku ya pili gym tayari umeanza kujipangia mazoezi. Nani kakwambia? Huyu anaitwa. Sina, hadi sasa kumbe ni Sudi. Ajaja gym, akija gym nitamwambia. Afu Sudi acha umbea. Nitakuja kuvalisha sketi utaamini kama Lovalo Harmonize. Sketi ya pink ile. Ya Sudi ya rangi gani? Orange. Utulie. Mimi niko zangu gym leo sio siku ya pili, na siku ya kama sio yaamini 1 week gym. Napambana. Na mambo yako mazoezi afu niwaambie ni ukweli, wa Tanzania mapenza na kuhesabiana. Mnapenda kuandikiana maana. Eti ameanza siku 3 tu anaacha. Unaacha mimi ndo nimelipa. Unalipiga data team? Niacheni niamua kupambana mwenyewe afu nitaonyesha matokeo yangu. Ningeenda Turuki ningesema alikata utumbo, kaja, alifanya mazoezi, nimeonyesha live kwamba ndo naanza. Alafu najua mimi ni mwanamke ambaye nataka nionyeshe tu wanawake wengine njia ambazo nzuri za kupita. Haina haja kusafina kuna kutoa hela nyingi na kuharibika. Sababu ukienda Turuki kuna madhara. Utaenda Uturuki kila siku? Eh? Hauwezi hizi hela za kuzinini unazo. Mabona nyewe ina hela washakufa na corona. Watafuta nini? Niwaambieni tu ukweli. Mazoezi ndio njia rahisi sana kupunguza mwezi. Kuna kingine? Sijawahi na nawazaje wewe binti, tulia. Eh? Eh, imempendeza. Ah, nzuri. Fashion. Fashion. Kama Barnaba Toliver. Eh, ni sawa. Mbona ulao anavaa? Eh, amependeza. Uvaa na wewe utaona tuonaje. Hebu vaa upige picha na tuone. Inakukaa. Nani kakwambia sio utamaduni? Sasa amevaa. Ni ile ni fashion. Amevaa. Mimi naona tu niko sawa kwa kweli. Tusio wangu. Amependeza. Sema amevaa sketi akaja. Mimi hilo sasa sijui. Muulizeni mwenyewe. Haya ndo maswali mazuri. Mfululizo. Hiyo inawezekana na msibishe, alafu hivyo ndio vitu vilikuwa vya msingi kuuliza kwa sababu ya kujenga jamii yetu, kujenga taifa letu na kuwajenga watu ambao wanaanza kibiashara. Kwamba kila kitu kinawezekana. To be honest. Hata walivyoniletea tuzo juzi, walivyoleta mwaka jana na mwaka huu wamekuja pale Shishi Food wamekuta pako very difference. Kwa hiyo wameona kabisa tunayemletea tuzo anastahili. Tulikuja mwaka jana tumekuta hivi, mwaka huu tunakuta kuna mabadiliko. It means ile tuzo imenipa nguvu kubwa sana. Niwaambieni ukweli, zawadi zinasaidia. Motisha zinasaidia. Mimi Shishi Food nimeanza kupambana nao miaka mingi, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi. Na ninapambana nao kweli kwa sababu naipenda biashara yangu, sijawahi kumkabidhi mtu yoyote. Ukitaka kuharibu biashara yako mkabidhi mtu. Na watu wanaotaka kukabidhi biashara zao ndio wanaona wanafunga.
biashara ipende wewe kwanza, isimamie biashara na wafundisha na nyinyi pia. Mabinti mnaoanza wewe na mwanzio. Huyu na mapema niko pale Shishi Food. Ninapambana, ninaangalia. Japokuwa nafanya kazi lakini lazima mwenyewe niwepo niangalie chumvi imezidi. Marage nazi zimekolea? Vipi dagaa limeungwa vizuri? Vipi mchicha wangu wa karanga na nazi umekaa vizuri? Sio mnanielewa? Tunaona baadhi ya mastaa wa kike hivi karibuni wameweza kuachia kazi zao. Na mimi naachia. Kwani hujaona ngoma yangu mama ntile? Binti, umeanza umekuja kwenye game juzi? Sasa, sio ulimalizia. Uli kwenye ujumbe wa kupokea tuzo. Ulishangaa. Ya mtandao, yes. Ni kweli. Sio kwamba wewe mwingine sehemu ya mafanikio yako ni kuitumia vizuri. Kweli kabisa. Tuambie wanakosea wapi ambao wanashinda kitu. To be honest, wanakosea kuitumia mitandao ya kijamii kuitengeneza, kuiweka kama hivi sio nisemeje. Yaani hawatumii vizuri. Nadhani wengi ambao mmenifuatilia tangu naanza kutumia Instagram, mara nyingi nimeanza kuitengeneza Instagram yangu kuiweka kama biashara. Na ndio maana napata endorsement nyingi mbalimbali kupitia biashara yangu. I mean Instagram yangu. Nimeweza kuitumia katika brand yangu ya chakula ya Shishi Food kama ndio kiwezeshaji changu cha biashara yangu pale. Kwa hiyo naheshimu sana mitandao ya kijamii kwa sababu inanisaidia mimi pia. Siwezi kuona nikaandika vitu vya kipumbavu. Kwa kabla sijafanya kitu lazima nijifikirie, naenda kuandika kitasaidia. Kuna vitu vingine naandika vya jokes, nyinyi mashahidi, nina mnavichukulia kama masiala kweli. Lakini ni ukweli mtupu. Kwa kuna vitu vingine tunaenda navyo hivyo kufurahisha genge na mamegea aenda vizuri. Sasa Shishi, tumalize na hili ambalo nimechoka. Na mwisho kuna hii taarifa ambayo imetokea kule Mwanza hivi na ya ni kweli dada nishasema, lakini inasikitisha kidogo na mtu amba, yani tuseme tu kwamba sijui hata nisemeje au niwekeje vipi. Na nimeweza kuongea pia tayari kwenye mtandao wa kijamii kwamba tutasisitiza tena kusema kuna watu nimeona nilivyoongea wakasema unataka sheria gani iundwe? Ah, sio sheria gani iundwe. Basi iwekwe msisitizo wa kwamba watoto wa, yani wanawake wapate sheria yao iwe ngumu zaidi. Sio unanielewa? Yani hata kama kufanya jambo tunaona Ulaya mwanaume akimpiga mwanamke kofi anaenda polisi, anaenda jela. Huo ni ukweli. Na sisi kwa nini kwa sheria isiundwe ikawa ngumu? Sheria yetu bado haijakuwa ngumu. Wanawake wengi wananyanyasika kwenye ndoa, ni kweli. Kwa hivyo mimi kilichotokea hiki juzi sijakifurahia. Kinaumiza jamani. Unaona kabisa dada yako, mdogo wako, mama yako amepigwa na basola 7 amekufa kwa sababu ya uivu wa mapenzi. Kwani huwezi kuongea tu mkazungumza? Ikishindikana si basi. Kwani lazima kila mtu achukue njia yake mpaka unafikia tu kumuua mtu? Na maana wewe tayari ni shetani. Kweli ni kabisa. Nyakati za mwisho zimefika. Hizi ndo naziona. Mimi nimekubali. Na kuanzia kesho mimi natumwa zambi. Kuna kingine? Hatuwa tunazungumzia, unadhani nini kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha matukio mengi ya kunyanyasaji? Watu wasiwe wana, kwa mfano mtu anapewaje bastola hajapimwa akili yake. Wana saizi hamna, inawezekana labda sheria ngumu ziundwe za upewaje bastola za umiliki. Ziwe ngumu. Halafu na kingine yani ukiona kuna shida ndani imeanza tayari. Unajua mwanaume paka anaanza kunyonyoa mkono na kupiga kosa la kwanza. Vitu vingine vidogo, ya pili. La tatu bado unanyonyoa na kuvumilia? Hapana, usikubali. Ondoka, usikubali mpaka matatizo ya kukute. Even you man, sio mwanamke tu. Hata wewe mwanaume, ukiona mwanamke ni anapigana kama shuma kakimbi. Mbona kama mbunge hivi jamani? Mbona kama mbunge? Ukimbia haraka.